Leo nataka niongee kitu kimoja ambacho ni kitu kidogo sana lakini kina maana kubwa sana. Umenunua soundbar ama home theater, unakuta inakupa option 5 za kusafirisha sauti, kwa sababu asilimia kubwa ya watu pale ambapo akiwa na soundbar nyumbani ama home theater anaunganisha na TV yake kwa ajili ya kupata sauti ambayo inatoka katika TV aisikilize katika home theater ama soundbar. Lakini sasa kuna option zaidi ya 3 kwa ajili ya kusafirisha hiyo sauti. Unaweza kutumia Bluetooth, unaweza kutumia AUX, unaweza kutumia HDMI, unaweza kutumia optical ama unaweza kutumia coaxial. Ipi ni njia nzuri? Utumie ipi na kwa nini? Hiki ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Mwingine udhani ya kwamba optical ni nzuri zaidi kulinganisha HDMI ama kulinganisha na AUX. Lakini je, ipi ni njia ambayo unatakiwa kutumia na kwa nini? Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Sasa tega sikio kwa makini sana ili niweze kukupa habari. Na kabla sijakwambia chochote, naomba nikwambie kwamba hii ni content ambayo imepewa nguvu na Maz Communication Limited. Hawa ni distributor wa Hisense Tanzania nzima. Kama ni mtu ambaye unahitaji product yoyote ile ya Hisense kwa price ya jumla ama rejareja, ukija Maz Communications unapata kwa hiyo price ambayo unaitaka kwa price ya jumla. Sasa leo nataka nichukulie mfano wa moja kati ya soundbar ambayo inapatikana pale Hisense. Ni soundbar ya 5100 modeli yake. Hii ni soundbar ambayo ukiwa nayo nyumbani inakuja na speaker ndogo 2, inakuja na bar, inakuja na subwoofer. Lakini sasa pale kuna ports za kutosha. Kuna AUX, kuna optical, HDMI, kuna coaxial, lakini pia kuna option ya kutumia Bluetooth. Naomba nianze na Bluetooth kwa sababu hii ndio common sana, watu wengi wanatumia. Unajua Bluetooth hii ni njia ya kutumia pasipo waya. Kwa hiyo imerahisisha tu kwamba unganisha lakini utumii waya wowote. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji uchafu wa waya unatumia BT. Ila sasa ubaya wa BT ni kitu kimoja. Kama ni mtu ambaye unahitaji kupata experience ya Dolby Atmos ama unataka kusikiliza ngoma zako kaenjoy ile quality, kuna baadhi ya vitu unavikosa. Unajua kwa sababu mawimbi ya sauti yanasafiri kwa njia ya wireless, obvious kuna baadhi ya vitu huwa vina miss. Sometimes unaweza ukaunganisha ukajikuta labda unasikiliza ngoma ama unaangalia movie, unakuta zile lip sync haziendi sawa. Kwa maana ya kwamba unakuta mtu anaweza kaongea sauti kawai ama sauti kachelewa, afu then mdomo hauendani na sauti jinsi ambavyo inatakiwa kwenda. Ni kwa sababu unatumia njia ya waya. Kwa hiyo mawimbi, kuna baadhi ya vitu, kuna frequencies zinapotea hapa katikati. Huo ndo ubaya, ama naweza nikisema ubaya. Hiyo ndo changamoto ambayo ipo katika BT. Lakini sasa ukiachana BT kuna AUX. AUX kitu ambacho watu wafahamu sana AUX. AUX inasafirisha sauti kutoka katika TV kuja katika home theater ama soundbar kwa njia ya waya. Lakini sasa AUX uzuri wake ni kitu kimoja. Kama umeunganisha TV na soundbar kwa njia ya AUX, inakupa option ya kutumia bar, sauti ya bar ukasikiliza, lakini bado pia sauti ya kwenye TV ikatoka. Yaani sababu unajua AUX ni kama headphone ama earphone. Kwa hiyo unachomeka na soundbar unasikiliza. Kwa hiyo unaweza kutumia speaker zote mbili kwa wakati mmoja, ukapata experience ya kwenye bar yako, at the same time pia sauti ya kwenye TV speaker zake zikatoka. Hiyo ni AUX. Ukija katika optical sasa inafanya kitu kimoja. Optical ukiunganisha unakata communication ya kwenye TV moja kwa moja. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kucontrol ile bar peke yake. Kwa hiyo kuongeza sauti ama kupunguza sauti utatumia remote ya soundbar ama home theater. Hiyo ndo jinsi ambavyo optical inafanya kazi. Na optical ni nzuri kwa sababu inasafirisha mawimbi ya sauti kwa njia ya light. Hata ukiwa umechomeka optical mbele kabisa utaona kuna light nyekundu inawaka. Ndio jinsi ambavyo optical inafanya kazi. Kwa hiyo ukichomeka optical unatakiwa kuelewa kwamba communication ya kwenye TV unaikata kabisa. Hata remote ya TV ukichukua ukipunguza sauti haitofanya kazi, na kuhitaji kupunguza sauti katika ile device ambayo umeconnect. Ukiachana na optical kuna HDMI ARC. Sasa HDMI ARC ni nzuri zaidi kwa sababu mbili. Kwanza, inakupa experience ya kupata sauti zote ambazo unazihitaji. Unataka kupata Dolby Atmos Plus unaipata, lakini pia uzuri wa HDMI ARC ni kitu kimoja. Chukua mfano, ukichukua hiyo soundbar ya Hisense 5100 ina baadhi ya settings zake. Ukichukua remote yake unaweza ukaseti, ukaamua kuweka labda sports, news, vyovyote vile jinsi gani ambavyo unataka sauti itoke katika hiyo bar. Sasa ukichomeka HDMI ARC inakupa option ya kutumia remote ya TV kwanza unaicontrol bar yako. Kwa hiyo ile remote ya kwenye bar inakuwa haifanyi kazi. Yaani inafanya kazi lakini unaweza usiitumie. Ukachukua remote ya TV
ukafanya kila kitu cha kwenye soundbar kupitia remote ya TV. Kwa sababu kama unahitaji kufanya setup za soundbar, unaweza ukazifanya kwa kutumia TV ukitumia HDMI ARC, lakini pia unahitaji kuongeza sauti kwenye soundbar, bado unaongeza kwa kutumia remote ya TV. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Ila uzuri zaidi wa HDMI ARC inakupa testi zote za sauti ambazo unazatakiwa kuzipata. Alafu kuna option ya mwisho ambayo hii sio common sana. Sio kila mtu ambaye anafahamu kuhusiana na coaxial. Coaxial hii ni aina ya teknolojia ambayo inasafirisha sauti kwa kutumia njia ya electric. Kwa mfano, ukichukua soundbar ya Hisense ambayo nimekwambia 5100 inakuja na speaker mbili ndogo. Zile speaker mbili, kuna speaker moja ambayo inakuwa na power. Unachoweka power, alafu and then kuna waya unatoka katika ile speaker ambayo ina power inapeleka katika ile speaker nyingine. Hii ni kwa sababu ile coaxial inasafirisha sauti lakini pia inasafirisha na umeme. Kwa sababu ile speaker nyingine haina power, kwa hiyo huku sauti inatoka bado inatoka na umeme ambao unaenda kupower ile speaker nyingine. Inasikana ni kitu ambacho hujakielewa. Hivi vingine ni rahisi kuelewa, lakini coaxial ni ngumu kidogo. Isikusumbue kwa sababu ni kitu ambacho hakitumiki sana. Siku kukutana na speaker ambayo inahitaji kupokea sauti na umeme kwa wakati mmoja, utaelewa coaxial maana yake nini. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kibaya. Inategemea matumizi yako ni yapi. Ni mtu ambaye anapenda movie sana, tumia ARC. Ni mtu ambaye unahitaji kutumia optical kwa ajili ya kupata experience nzuri, tumia optical, lakini jua ya kwamba hautotumia remote ya TV kwenye kupunguza sauti katika TV. Zingine hizo ni simple sana. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Huu ni ulimwengu wako, ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. #nguvu tunasema tech ili Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe ili kuwa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Till next time.